Karibu tena tukupeleke kwenye ulimwengu wa nostalgiki wa miaka ya 90. Leo tutaenda safari ya hisia, urafiki na upendo wa kwanza kupitia filamu ya Korea Kusini inayopatikana kwenye Netflix. Filamu inaanza na mwanamume mzee akifagia ardhi nje ya jengo lake na anafikiwa na mtumaji barua ghafla. Kuna kifurushi cha bintiye mwenye shughuli nyingi ambaye ana shughuli nyingi za kurekodi sauti kwa ajili ya biashara ya nywele katika studio ya kurekodia. Binti si mwingine ila mhusika wetu mkuu, na Bora, ambaye ni mtu mzima. Anazungumza kwa simu na baba yake kuhusu kifurushi alichotumiwa. Baba pia anamsumbua Bora ili arudi nyumbani ili kumsaidia yeye na mama yake kuhama. Huku hayo yakisemwa, Bora anakumbushwa siku za nyuma anapotazama picha ya filamu hiyo ya mapenzi iliyorejeshwa kwake. Inaleta kumbukumbu na anasafiri chini ya njia ya kumbukumbu baada ya kuona jalada la filamu. Tunarejeshwa hadi mwaka 1999 huko Cheongju. Bora anamwamsha rafiki yake mkubwa, Kim Yeon-do, afanye haraka na kufunga. Lazima asafiri hadi New York kwa ajili ya upasuaji wa moyo wake na hakuna njia atakayokosa hiyo. Lakini Yeon-do hataki kuondoka. Yeye ni mgonjwa wa upendo. Alianguka karibu ya mvulana aliyekutana naye kwenye duka la biashara la familia yake juzi na hawezi kuacha kumfikiria. Mbaya zaidi ni, pia anasoma shule moja na wao. Anawezaje kukosa hii? Kwa hivyo Bora anamsaidia rafiki yake mkubwa kwa kusajili akaunti kwa Daum, lango la wavuti, ambapo wanaweza kuwasiliana wao kwa wao na kupeana sasisho. Marafiki hao wawili wa karibu wataambiana mambo jinsi yanavyoenda kupitia sasisho hiyo. Yeon-do anamjulisha Bora ya kuwa amefika New York, na pia kumpa vidokezo vya jinsi ya kumpata mvulana huyo mpya ambaye anampenda sana. Jina lake ni Baek Hyun-jin, na Bora hupanda basi moja ambalo amepanda ili kupata mwonekano wake wa kwanza. Bora anapomchungulia jamaa huyu Baek Hyun-jin na anajikwaa kwake. Anamshika wakati anakaribia kuanguka kwenye basi na anampa kiti chake. Mvulana huyo amevalia sare inayoitwa Baek Hyun-jin, kwa hivyo Bora ana hakika kuwa amepata mvulana ambaye Yeon-do amemtamani. Na kwa hivyo Bora anaanza tena na uchunguzi wake juu ya Hyun-jin. Anakusanya maelezo na taarifa kuhusu Hyun-jin kama vile urefu wake, kinywaji anachopenda zaidi na hata saizi ya kiatu chake. Kuhusu rafiki wa kike, Bora anabainisha kuwa anadhania kwamba Hyun-jin hana rafiki wa kike kwani mara kwa mara aliona akibarizi na rafiki yake wa karibu, Pong Won-ho, ambaye pia anasoma shule ya upili sawa na wao. Bora husasisha Yeon-do na taarifa, lakini Yeon-do anataka zaidi. Je, kuna njia yoyote ambapo Bora anaweza kumkaribia Hyun-jin? Kwa hivyo Bora anaendelea na hatua yake inayofuata. Atafanyia majaribio klabu ya utangazaji. Aliwasikia Won-ho na Hyun-jin wakizungumza kuhusu klabu hiyo, wakiwa katika ofisi ya muuguzi huyo baada ya kudanganya kuwa anaumwa na tumbo ili tu kuwasikiliza. Won-ho, wakati fulani, anaacha kuzungumza na kuangalia ili kuona kama kuna mtu yeyote anayewachunguza. Kwa bahati nzuri, Bora anajificha chini ya kitanda kwa wakati ufao ili kujizuia asionekane, lakini amesikia vya kutosha kujua la kufanya baadaye. Na hivyo katika siku ya majaribio, Bora anaonyesha ujuzi wake wa hali ya juu na wa kuvutia wa taekwondo. Lakini mpango huo unarudi nyuma kwa Bora. Hyun-jin anavutiwa sana hivi kwamba anaacha kufanya majaribio yake ili kumpa Bora nafasi. Kwa hivyo Bora hatimaye anaingia kwenye klabu na Hyun-jin hafanyi. Lakini Bora bado ana mbinu chache zaidi juu ya mikono yake. Anajitambulisha kwa rafiki mkubwa wa Hyun-jin, Won-ho, ambaye pia yuko katika klabu ya utangazaji pamoja naye. Pia anajaribu kupata tarakimu za namba ya Hyun-jin, lakini hatimaye anashindwa. Zote mbili kwa sababu ya Won-ho. Katika jaribio lake la pili, alipiga simu nyingi kutoka kwa kitabu cha simu kwenye kibanda cha simu hadi kwa wale walio na jina la mwisho, Baek. Wakati tu anakaribia kukata tamaa, mvulana mdogo anapokea simu yake ya mwisho na anashangilia kwa furaha. Ni Baek Hyun-jin. Hatimaye, Bora anajifanya kuwa mfumo wa sauti otomatiki kwenye kazi ya utafiti ili kukusanya maelezo zaidi kuhusu Hyun-jin. Wimbo wake wa pop anaupenda na nambari yake ya pager. Lakini yeye huwa hapati tarakimu za pager kwani Hyun-jin anadhania kuwa ni Bora kwa upande mwingine. Bora anaogopa na kukata simu haraka. Siku iliyofuata shuleni, Bora anakabiliwa na Won-ho kuhusu simu. Anajua ni yeye. Anamtaja hata kama ndiyo au hapana, ambayo ilikuwa maneno aliyotumia kwenye simu usiku uliopita wakati mmoja. Bora anajifanya kana kwamba si yeye, lakini amechanganyikiwa. Vipi kuhusu Won-ho? Yeye ndiye aliyepokea simu yake. Angewezaje kupokea simu na kujifanya kana kwamba alikuwa Hyun-jin? Lakini Won-ho anakiri kwamba hakuwahi kujifanya kama rafiki yake mkubwa. Kwa hayo, anapendekeza wazo kwa Bora.
anaweza kumsaidia kupata tarakimu za kitovu cha simu ya Hyunjin ikiwa atamtafutia filamu kama malipo. Familia yake inamiliki duka la kukodisha filamu. Kwa hivyo Bora anaiba filamu ambayo Won-ho anataka kutoka kwa duka la familia yake, lakini hana bahati baadaye. Anapata matatizo baada ya mwalimu wake kupekua begi zote za wanafunzi darasani na kugundua filamu ya Ashiki kwenye mkoba wake. Pamoja na wanafunzi wenzake wachache, Bora anaadhibiwa kwa kupiga magoti nje kwenye barabara ya ukumbi na kushikilia sinema juu ya kichwa chake. Bila shaka, Won-ho huja, ananyakua filamu kutoka kwa mkono wa Bora, anaitazama na kisha anaondoka na filamu. Hili hufadhaisha tu na kumkasirisha Bora hata zaidi. Alichanganyikiwa ile mbaya. Dukani Won-ho alisema atafanya, anamdanganya Hyunjin kumpa Bora nambari yake ya kitovu cha simu wakati wa kutembelea duka la kukodisha sinema la familia yake. Bora alifanikiwa kumpa Won-ho filamu aliyotaka, na anarudisha fadhila kwa kumpa nambari ya kitovu cha simu ya rafiki yake mkubwa. Mambo yalifanikiwa mwishoni, na kwa hivyo Bora anampa tarakimu za kitovu cha simu za Hyunjin kwa Yeon-do, na mambo yanakwenda vizuri. Bora na Won-ho pia wanafahamiana zaidi kama wanachama wa klabu ya utangazaji. Wakati wa safari ya kwenda kwenye tamasha la maua ya Cherry, wawili hao hufanya kazi pamoja kurekodi video ya safari hiyo kwa klabu. Wakati Won-ho anashughulika na kamera, Bora anauliza rundo la maswali ili kumjua Hyunjin vyema. Bila shaka, Won-ho anaishia kujibu maswali kuhusu yeye mwenyewe na Bora hapendi. Lakini kupendezwa kwake hatimaye kunampendeza Won-ho anapomfundisha jinsi ya kurekodi kwa kutumia kamera. Bila shaka, ananasa picha za Hyunjin, lakini pia anamrekodi kwa ufupi Won-ho kwa sekunde chache. Anatazama tena kwenye kamera na nikana kwamba moyo wa Bora uliruka mapigo. Baada ya safari ya kufurahisha, Bora hubarizi kwenye ukumbi wa michezo, lakini ghafla anavutiwa kuelekea upande mwingine aliposikia kuwa kuna mapigano karibu. Kwa hivyo akiwa na kundi la wanafunzi wenzake, anakimbilia mahali ambapo pambano lilipo na kugundua kuwa linahusisha Hyunjin na Won-ho. Anaingia kwa kasi kwa ujuzi wake wa taekwondo ili kulishinda genge na watatu hao wanakimbia pamoja, wakiwa wameshikana mikono ili kutoroka. Hatimaye, wanafaulu kufanya hivyo kutokana na baadhi ya maafisa wa polisi ambao wako bize kumkamata mlevi aliye karibu. Genge hilo hukimbia ili kuepuka matatizo kutoka kwa maafisa na watatu wetu wako salama kwa sasa. Alipoketi kwenye benchi, Bora anamwona Won-ho bado amemshika mkono na anaruka juu kwa mshtuko. Amejaa sana adrenalini hata hasikii maumivu kutoka kwa kifundo cha mguu chake kilichoteguka. Kwa hiyo Bora anapelekwa hospitalini na baba yake na anatembea kwa magongo ili kupata nafuu. Siku iliyofuata shuleni, Bora anapata ugeni wa kushtukiza kutoka kwa Hyunjin. Anamchukua baada ya shule kwa pikipiki na kumpeleka hadi eneo la mbali ili kuzungumza kuhusu pambano la usiku uliopita. Anafikiri kwamba Bora alifanya hivyo kwa kumjali, lakini kwa kweli alifanya hivyo tu kwa Yeon-do ambaye alijua angekasirika ikiwa Hyunjin angeumia. Hyunjin anaonekana kumtaka Bora baada ya tukio hilo na wawili hao wanatoka kwenda kula chakula cha jioni baadaye. Wanafika kwenye mkahawa ambapo Won-ho pia anafanya kazi na ni hapo Hyunjin anakiri kwa Bora anampenda na anataka wachumbiane, lakini ngoja. Hili halikupaswa kutokea. Bora alikuwa akifanya haya yote kwa ajili ya Yeon-do pekee. Anakuja na rundo la visingizio vya kwa nini Hyunjin hapaswi kumpenda na ameshikwa na mshangao hivi kwamba anakimbia nje ya mgahawa bila magongo yake. Won-ho anatambua kuondoka kwake ghafla na anamfuata na mkongojo wake. Si hivyo tu, anaweka bandeji kwenye kifundo cha mguu wa Bora huku akizungumza naye kuhusu Hyunjin. Je, Bora hampendi Hyunjin? Lakini Bora anakanusha vikali dhana hiyo. Anavutiwa naye tu, hampendi. Kuna tofauti. Lakini Bora hawezi kujileta kueleza tofauti. Anachoweza kufanya ni kumtazama Won-ho anapotoka kwake. Maneno hayatoshi, anahisi moyo wake ukidunda anapomtazama Won-ho akiondoka. Usiku huo, Bora anajitahidi kusashisa na Yeon-do kuhusu hali na Hyunjin na Won-ho. Lakini anajiamini kuwa anaweza kubaini na kujishughulikia mwenyewe. Bora na shule yake wanaendelea na safari nyingine. Akiwa huko, anapiga picha za kufurahisha na wanafunzi wenzake na pia angependa kununua dondoo la mulberry kwa ajili ya Yeon-do. Anapata pesa kidogo kwa ajili ya juisi ya mulberry, lakini Hyunjin huingia ili kusaidia katika ununuzi. Hata humtania na kumdhihaki kwa kisingizio chake cha ujinga ambacho alitaja usiku uliopita kwenye chakula cha jioni. Kwa hayo, Bora anamtoa Hyunjin mbali na kila mtu anakabiliana naye juu ya matarajio yake. Anasema wazi kwamba hawezi kumchumbia na kwamba hawatawahi kuchumbiana. Wanaweza tu kuwa wanafunzi marafiki. Won-ho anapata mtazamo wa wawili hao wakibishana kutoka mbali,
Safari ya shambani haitakuwa safari ya shambani bila baadhi ya vinywaji na pombe ambayo Bora na wanafunzi wenzake huishia kujiingiza katika usiku huo. Wanachanganya hata juisi ya mulberry ya Bora na pombe yao ili kuifanya iwe na ladha tamu. Hatimaye, wanafunzi wenzake wote wa Bora na Bora mwenyewe hunywa pombe nyingi kwa manufaa yao wenyewe, lakini pombe yao ni ya thamani. Wanapoona wanadarasa wenzao wa kiume wakiwa gorofani wakiiba pombe yao, Bora akiwa amelewa hupiga moja ya chumba kilicho juu ili kukabiliana nao. Bila shaka, Won-ho wetu anafungua mlango na kukutana na Bora mwenye usingizi mlangoni. Lakini kabla hata wawili hao hawajaanza mazungumzo, wanatoroka hadi kwenye chumba kingine ili kumkimbia mwalimu wao ambaye anarandaranda kwenye barabara ya ukumbi baada ya kusikia kelele. Bora amelewa lakini Won-ho yuko macho sana na ana akili timamu. Wawili hao wanasimama kwa ukaribu kutoka kwa kila mmoja wao huku wakijaribu wawezavyo kunyamaza ili wasishikwe. Wakati fulani, Bora anakusanya ujasiri wa kimiminika ili kukumbatia uso wa Won-ho mikononi mwake huku akipiga ncha ya vidole ili kumkaribia. Asubuhi iliyofuata, Bora ndiye wa mwisho kuamka na ni dhahiri kwa mwalimu wake kile kilichotokea usiku uliopita. Kama sehemu ya safari ya shambani, kila mtu hufanya usafishaji wa taka kwenye ufukwe. Won-ho anampa Bora juisi ili kumsaidia kukabiliana na maumivu ya kichwa yake ambayo hawezi kujizuia kutambua kwa wema wake. Wakati fulani anamtazama kwa mbali anapopiga picha kwa kutumia kamera yake. Lakini wakati huu wa amani unakatizwa na Hyun-jin ambaye anampata Bora jinsi anavyohisi. Kwa hivyo anapendekeza watatu hao wapige picha ya pamoja ufukweni. Kwa hayo, watatu hukusanyika katika fremu sawa, na Bora hutuma picha kwa Yeon-do. Kwa mwaka wa shule unakaribia mwisho, hiyo inamaanisha jambo moja tu, mapumziko ya majira ya joto. Matamanio ya Bora ya kuona au kuzungumza na Won-ho yanatimia anapopata ugeni wa kushtukiza kutoka kwake kwenye duka la familia yake. Mvua inanyesha na mitaa ina upweke, lakini anajitokeza kushiriki naye kwamba atakuwa akifanya kazi katika duka la ice cream lililo karibu na duka lake. Na kwa hivyo wawili hao hutazamana wakati wakifanya kazi na ni dhahiri kuwa wawili hao wamependana. Hisia zao ni za kuheshimiana. Sasa kwa kuwa Bora anafahamu mahali Won-ho anafanya kazi, anakuja na mbinu nyingine ya kupata muda zaidi wa kukaa naye. Anamlazimisha kaka yake mdogo, Bada, kucheza naye badminton nje ya duka lao huku akimgoja Won-ho aondoke kazini. Ni dhahiri kwa Won-ho kile Bora anajaribu kufanya kama mama anavyoonyesha kwamba Bora hafanyi mazoezi kamwe. Hatimaye, Bora na Won-ho huketi pamoja na Bada ili kula ice cream kwa muda, kabla ya Bora kumdokeza Bada kwamba aondoke. Hapo ndipo Won-ho anamwambia jinsi na yeye pia ana kaka mdogo ambaye hajamuona kwa muda. Usiku ungali mchanga, Won-ho anamchukua Bora kwenye tukio lingine. Wakati huu ni ziara ya nyumba yao ya zamani ambapo alikuwa akiishi na baba yake mara tu wazazi wake walipotalikiana. Wakati mama yake na kaka yake walikaa New Zealand, aliishi na baba yake huko Korea. Pia kuna mti wa plum ambao yeye na baba yake walipanda pamoja nyumbani na anashiriki plums na Bora. Wakati Bora akimeza tunda hilo tamu, Won-ho anafurahia wakati huo kwa kurekodi picha za Bora akiwa amepumzika kwenye benchi karibu naye. Pia anaipongeza sauti yake nzuri kama inavyothibitishwa na matangazo anayotoa kwa klabu ya utangazaji. Wawili hao wanakaribia kupeana busu hadi plum inapoanguka kwenye kichwa cha Bora. Hatimaye, busu hilo hutokea wakati ndege hao wawili wanataka kuagana usiku. Won-ho anachokoza midomo ya Bora kabla ya kukubali pendekezo lake la tarehe ya filamu kwa wikendi hiyo. Wanapendeza sana. Katika jumbe zake za kawaida kwa Yeon-do kwenye Daum, Bora anamsasisha rafiki yake wa karibu kuhusu mapenzi yake mapya. Anahisi kana kwamba ni mapenzi na hawezi kuacha kumfikiria na anampenda. Bora hawezi kuzuia furaha yake wakati wowote anapotazama kando ya barabara huko Won-ho, mahali pake pa kazi. Maisha ni mazuri kati ya hawa wawili, lakini hayadumu kwa muda mrefu. Hyun-jin anamwalika Bora kwa tarehe ya ice cream katika duka ambako Won-ho anafanya kazi na marafiki hao wawili wanashiriki shindano la kirafiki ili kupata usikivu wa Bora. Lakini tukizungumza kuhusu marafiki, Yeon-do anafika kwenye duka la ice cream wakati huo huo na hatimaye yeye na Bora wanaungana tena. Wanakumbatiana kwa machozi huku Won-ho na Hyun-jin wakitazama karibu. Utambulisho unabadilishwa na marafiki wawili wa karibu wanapatana. Yeon-do amepata nafuu baada ya kufanyiwa upasuaji wa moyo na ana furaha juu ya kupona kwake. Mvulana aliyevaa sare hakutarajia kumwona hivi karibuni. Lakini subiri, mvulana aliyevaa sare ya kazi kwenye duka la ice cream? Hapo ndipo Yeon-do anachomoa picha ya Won-ho, Bora na Hyun-jin ambayo walichukua kwenye ufuo wa bahari na kumwonyesha Bora kopa ambayo alilozungusha kwenye uso wa Won-ho.
Ilibainika kuwa alikuwa Won-ho, ambaye alimuona kwenye duka la familia yake kabla ya kuondoka kwenda New York. Alikuwa Won-ho ambaye Yeon-do alikuwa akimpenda wakati wote. Alikuwa amevalia tu sare ya shule ya Hyunjin wakati huo alipotembelea duka la Yeon-do ili kuulizia kuhusu kujipatia sare ya shule. Bora anajibu kwa mshtuko mkubwa na anafahamu kuwa mambo si shwari sasa. Yeye hujiuliza iwapo atafichua ukweli kwa Yeon-do au la, lakini hatimaye anajizuia. Pia anafuta moja ya jumbe alizokuwa amemwandikia Yeon-do huko Daum, ambapo alieleza kwa kina jinsi alivyohisi kuhusu mpenzi wake aka Won-ho. Bora pia anaacha kumpungia mkono Won-ho hii wakati wa kazi na anamwalika Yeon-do kuwakilisha tarehe ya filamu na Won-ho badala yake. Kwa hivyo wakati Yeon-do anakutana na Won-ho kwa tarehe ya filamu, Bora hutumia muda fulani kuchuma zabibu na Hyunjin. Sawa na hapo awali, hafurahii wakati wake wa kuchuma zabibu na Hyunjin, lakini anafanya hivyo kwa ajili ya rafiki yake wa karibu. Baadaye usiku huo, marafiki hao wawili walizungumza kuhusu Won-ho. Yeon-do anahisi Bora ana mvuto kwa Hyunjin, kwa hivyo wanapaswa kwenda kwa tarehe mbili. Pia, Won-ho ni mtamu na mkarimu sana kwa Yeon-do na anataka kujua zaidi kumhusu. Anauliza na Bora kwa habari zaidi juu ya Won-ho, lakini Bora anajifanya kutojua. Anajifanya kana kwamba hajui mengi kumhusu. Akimzungumzia Won-ho, Won-ho anamtumia jumbe ya sauti Bora na kumwomba Bora ampigie simu. Kutokuwa na uhakika na uzito hulemea akilini mwa Bora na anatoka kinyemela hadi kwenye simu ya kulipia iliyokuwa mbele ya nyumba yao ili kumpigia Won-ho. Tunasonga mbele sekunde chache baadaye na Won-ho anaonekana mbele ya Bora. Haikuchukua muda mrefu akajua alikuwa kwenye simu gani ya kulipia na anafurahi kuungana naye tena. Kwa hivyo wawili hao huketi chini na Won-ho anadhani ni biashara kama kawaida. Ila sivyo. Sio kwa Bora. Anarejesha simu ya rununu ambayo Won-ho alimkabidhi kama zawadi na anafafanua kuwa hana hisia naye. Yeye hampendi. Baada ya kukiri kwa ubaridi, anaondoka. Lakini pia kulikuwa na sababu kwa nini Won-ho alitaka kukutana. Wakati anarudi mahali alipokuwa kwenye mvua, anaitazama bahasha yenye barua ambayo alikuwa amemwandikia Bora. Anaandika, "Ni mimi, Won-ho. Ninakuandikia kwa sababu sidhani kama nitaweza kusema haya ana kwa ana. Nilikutana nawe kwa mara ya kwanza msimu huu wa baridi. Nilikuona mara tu nilipofika Cheongju. Labda hukumbuki. Ulikimbia haraka sana. Ilinifanya niwe na hamu ya kutaka kujua kuhusu sinema hiyo." Mwingiliano wa kwanza kabisa wa Won-ho na Bora ulikuwa kwenye duka la kukodisha filamu la familia yake. Alikutana na Bora akiiba sinema ile ile ya mapenzi ambayo aliomba baadaye, lakini hakumwona kwani alikuwa na shughuli nyingi akitoka nje ya duka ili asishikwe na baba yake. "Nilipokuja Korea kwa mara ya kwanza, sikuwa na sababu ya kutabasamu. Kisha nikakutana nawe tena. Ghafla, nilianza kuona mambo yasiyotabirika ambayo ungefanya, kuanzia kuvaa sare za Hyunjin hadi kumwona Bora akikimbiza basi ambalo yeye na Hyunjin walikuwa wamepanda, na kuona mguu wa Bora katika ofisi ya muuguzi alipokuwa amejificha chini ya kitanda cha hospitali, na kwenye mikutano ya klabu ya utangazaji, Won-ho alianza kumtambua Bora. Na hivi karibuni alifikia utambuzi. Hapo ndipo nilipogundua. Nilikuwa nikitabasamu kila nilipokutazama, walakini mambo hayakwenda kama Won-ho alitaka. Kuanzia kuongea na Bora wakati wa simu ya kwanza ambapo alijifanya kuwa mfumo wa sauti otomatiki hadi kuona Bora akiondoka na Hyunjin kwenye pikipiki, Won-ho alidhani kwamba alikuwa akivutiwa tu na rafiki yake wa karibu. Wakati fulani, alikuwa na wivu. Wakati mwingine, aliumiza hisia zake. Won-ho hakujua kama Bora alijua jinsi alivyohisi kumhusu. Mambo yalimchanganya Won-ho hata zaidi Bora alipokiri kwake usiku kwamba alikuwa na pombe nyingi sana. Wakati huo, aliishia kukiri kwake kwamba anampenda na kwamba alikuwa na macho mazuri, pua na midomo. Au Won-ho alichanganyikiwa wakati wa safari ya ufukweni aliposhuhudia Hyunjin na Bora wakipiga soga. Won-ho anasimulia, "Uliniambia jambo la kibinafsi sana, lakini umesahau yote kuhusu hilo kama halijawahi kutokea. Ni kweli ulikuwa unaongea na mimi? Au umenikosea kwa Hyunjin? Nimetaka kukuuliza mara nyingi sana, lakini sikuweza kujizuia kufanya hivyo. Sikutaka kuumia, lakini kwa bahati nzuri, mambo yalianza kubadilika baada ya Won-ho na Bora kutumia muda mwingi pamoja na kufahamiana zaidi. Waligundua kuwa hisia zao zilikuwa za kuheshimiana. Sasa hatimaye najua jinsi unavyohisi, lakini lazima nirudi New Zealand hivi karibuni. Ninaahidi kwamba nitarudi. Nakupenda, na Bora." Kwa kukataliwa kwa ghafla kutoka kwa Bora, Won-ho amekuja na utambuzi mwingine. Mambo yamekwisha kati yake na Bora. Anaitupa barua hiyo ardhini kwenye mvua na kuondoka zake, kana kwamba hakuna kilichowahi kutokea.
Shule inaanza tena kwa wahusika wetu na Bora na Won-ho wanapaswa kujifanya na kutenda kana kwamba kila kitu kiko sawa. Haisaidii kwamba wameunganishwa ili kufanya kazi katika mradi wa klabu ya utangazaji kwa pamoja unaoitwa Barua kwa Karne ya 21, mradi ambao wanafaa kurekodi ujumbe wa video wa wanafunzi wenzao na matarajio na matumaini yao ni ya karne ya 21. Ni jambo gumu kwa wawili hao, lakini wanabaki kuwa wa kitaalamu na wa kistaarabu kuhusu hilo. Kwa kuwa sasa wamemaliza kukusanya maudhui, kilichobaki ni kuhariri tu. Kwa hivyo Yeon-do na Bora wanafunga safari ya kwenda Seoul wakiwa na Won-ho na Hyun-jin kutembelea kituo cha utangazaji SBS. Huko wanajifunza jinsi ya kuhariri video zao, lakini Won-ho pia hawezi kujizuia kuwa makini na Bora. Akiwa kwenye mapumziko, Yeon-do anashirikiana na Bora hatua yake inayofuata. Anapanga kumwomba Won-ho atoke nje. Alipata tikiti kutoka kwa mjomba wake kwa uwanja wa burudani karibu na hapo ndipo anapanga kukiri. Kitu pekee anachouliza kwa Bora ni kumsaidia kumweka katika hali ambapo yuko peke yake na Won-ho. Kwa hivyo, hao wanne wanatoka kwenda kufurahia kwenye uwanja wa burudani pamoja. Lakini Bora anasalia kuwa mwangalifu na kulinda moyo wa Yeon-do na anapendekeza kwa njia isiyo ya moja kwa moja kwamba wachukue safari zisizo za kutisha. Kwa hivyo wanaenda kwenye jukwaa, lakini Won-ho anaweza kugundua ni Bora na Yeon-do anaweza kugundua ni Won-ho anayegundua Bora. Yeon-do anafahamu vyema kile Bora amekuwa akijaribu kufanya, hivyo anaamua kubadili mambo. Huku Bora na Hyun-jin wakiendelea na safari za roller coaster pamoja, kwa matumaini kwamba Won-ho atasalia nyuma. Bora anapata kidokezo na anamlazimisha Hyun-jin kwenda naye kwa roli huku Yeon-do akisalia nyuma na Won-ho. Lakini Won-ho ana mipango yake mwenyewe na anakiri kwamba anataka pia kuendelea na safari ya kutisha ya roller coaster. Kwa hivyo anabadilisha sehemu na Hyun-jin na kujikalisha kwenye safu ya mbele ya safari huku Hyun-jin akirudi kuungana tena na Yeon-do. Ingawa Won-ho anaweza kuwa na hofu ya urefu, yuko tayari kuchukua nafasi akiwa na Bora. Na hivyo Won-ho hufanya hivyo. Wanapokaribia kushuka tu baada ya kufika kilele cha safari, Won-ho anashika mkono wa Bora na kupiga kelele juu ya mapafu yake kwamba anampenda. Hata baada ya safari ya kutisha kumalizika, hawana maneno ya kusemezana. Wanakaa kimya. Lakini wawili hao hutumia muda peke yao baada ya uwanja wa burudani na hatimaye Won-ho anawasilisha kwa Bora kile alichoandika awali katika barua yake. Anarudi New Zealand. Bora amevunjika moyo ndani, lakini anajibu bila kujali. Ni lazima iwe jambo zuri kwamba Won-ho anaungana tena na kaka yake. Won-ho alifikiri Bora angeitikia kwa huzuni zaidi, lakini ni vizuri kwamba sivyo. Won-ho anamshukuru Bora kwa kila kitu. Ni wazi wawili hao bado wana mengi ya kusema, akilini na mioyoni mwao, na kwamba mambo si sawa tena, lakini wanajizuia kusema zaidi. Usiku huo, Yeon-do na Bora wana mazungumzo ya uaminifu na ya dhati kati yao wenyewe. Yeon-do anafahamu vyema uhusiano na hisia tata za Bora na Won-ho kuelekea kila mmoja na anachanganyikiwa na jinsi Bora alivyomzuia wakati wote. Bora anahoji kwamba alimfanyia Yeon-do yote, lakini Yeon-do haelewi sababu. Ndiyo, anampenda Won-ho, lakini angekuwa tayari kutupa yote ikiwa hiyo ingemaanisha kuhifadhi urafiki wake na Bora. Bora ndiye mtu ambaye Yeon-do anamjali zaidi. Yeon-do anamalizia mazungumzo kwa kuongeza kwamba anathamini jinsi Bora anavyomjali, lakini anahitaji rafiki na si muuguzi. Mambo yanaanza kujitokeza kwa Won-ho na Bora. Baba ya Won-ho akiaga kwa huzuni na mwanawe kwa simu fupi huku Yeon-do akipuuza simu za Bora. Yeon-do anazidi kusikitika baada ya kuingia Daum kusoma ujumbe ambao Bora alikuwa ameufuta. Ni ujumbe ambapo Bora alimiminika kwa Won-ho na akasikika kufurahishwa sana na hisia hizi mpya ambazo alikuwa ameanzisha kwa Won-ho. Lakini katika ujumbe huo huo, pia anabainisha kuwa Yeon-do daima atakuwa nambari moja moyoni mwake. Na kwa hivyo Yeon-do anarudisha neema kwa Bora wakati huu. Katika mazungumzo ya moja kwa moja na Won-ho shuleni, Yeon-do anasimulia na kukumbuka baadhi ya matendo matamu ambayo Bora alimfanyia, ikiwa ni pamoja na kumbeba Yeon-do mgongoni baada ya kuzirai. Yeon-do anaongeza kuwa Bora alimpenda Won-ho, lakini hakuwahi kumwambia chochote Won-ho kwa sababu yeye ni rafiki mzuri. Kwa hivyo Won-ho anakusanya ujasiri wa kumwona Bora mara ya mwisho. Bado ana filamu ya mapenzi kutoka kwa duka la kukodisha filamu la familia yake, kwa hivyo hiyo inampa kisingizio kingine cha kumwona. Lakini Bora anarudi nyumbani kwa machafuko na habari za kutisha. Mdogo wake amelazwa, hivyo yeye na wazazi wake pia wanakimbilia hospitali. Muda haulingani na Won-ho husubiri usiku kucha mbele ya duka la familia la Bora. Hata anatuma ujumbe kwa peja yake, lakini Bora haoni.
Ana wasiwasi kuhusu kaka yake ambaye kwa shukrani atapona. Kwa hivyo siku iliyofuata shuleni, Yeon-do anagushi tukio ili kuvutia umakini wa Bora. Ndiyo njia pekee ya kumfanya Bora amtilie manani na kuzungumza naye baada ya makabiliano yao. Ingawa wawili hao walikuwa na mapumziko mabaya, hakuna mengi yaliyobadilika. Bora bado anamjali sana rafiki yake na kumbeba Yeon-do mgongoni. Lakini Yeon-do yuko sawa na anamsihi Bora akutane na Won-ho kabla hajaondoka kwenda New Zealand. Hyun-jin anamchukua Bora na pikipiki yake na kumpeleka kwenye kituo cha treni ambako Won-ho yuko. Muda unazidi kuyoyoma na Bora anazidi kuwa mbishi kila sekunde inayopita. Kwa bahati nzuri, Bora anafika kwa wakati unaofaa na anamwona Won-ho kwenye kituo cha gari moshi. Kwa hiyo anakimbia kuzungumza naye kwa mara ya mwisho kabla ya kuondoka kwake. Baada ya kuungana tena, Bora hawezi kujizuia bali kulia tu. Anaacha hisia zake zote na kuondoa uzito kwenye kifua chake. Anaomba msamaha kwa yote ambayo amemfanyia Won-ho, hata kama yalikuwa mambo ambayo hakupaswa kuomba msamaha. Won-ho hulia anapomwona na kumsikiliza Bora, lakini pia anahisi faraja kwa kuwa alijitokeza. Badala ya kulia na kuomba msamaha, Bora angeweza tu kumwambia Won-ho jinsi anavyompenda. Wakati mwingine ni rahisi sana. Kwa hivyo Won-ho anaanza kumwambia anakubali jinsi anavyofurahi anapokuwa na Bora. Anampenda. Bora anahisi vivyo hivyo na pia anatamka maneno yale yale. Bila shaka, wako kwenye kituo cha treni na ni kelele sana na yeye ni mwenye haya. Lakini kwa usaidizi wa Won-ho, Bora anapaza sauti yake kukiri kwake na wawili hao kuzama katika wakati huu wa uchungu. Muda ambao walikuwa wakiusubiri na kuutamani, ukakatizwa na kuagana ambao hakuna hata mmoja wao aliyewahi kuutaka. Huku akitokwa na machozi, Won-ho anamkaribia Bora na kumshika mikononi mwake. Anamwomba amngojee, atahakikisha anarudi kwa ajili yake. Kwa hivyo, Won-ho anafuta machozi ya Bora kutoka kwa uso wake na wawili hao kuagana. Wakati huo ni mwingi sana kwa wote wawili na Bora na Won-ho wanalia sana. Lakini kwa sababu wako mbali haimaanishi kwamba wanapaswa kuacha kuzungumza. Umbali unathibitisha kuwa si swala kwa ndege hao wawili wapenzi wanapoendelea kuwasiliana kwenye daum kama tu Bora na Yeon-do walivyofanya. Wanasasishana kuhusu maisha yao na kusherehekea mwaka mpya pamoja karibu. Wawili hao hata hufanya mipango ya kuhudhuria chuo pamoja. Lakini siku moja, Bora anaacha kusikia kutoka kwa Won-ho na anakuwa na wasiwasi. Alingoja na kungoja lakini alilazimika hatimaye kuacha kumfikiria. Sasa kwa kuwa yuko chuo kikuu, Bora huchukua muda kupata miadi isiyo ya kawaida. Katika miadi moja maalum ya upofu, mtu huyo anaitwa Won-ho. Hili humfanya Bora kuvunjika moyo anapomkumbuka Won-ho, ambaye amekuwa akijaribu kumsahau wakati huu wote na badala yake anaachana na miadi na kupiga simu ya kulipia. Kwa hasira na kufadhaika, anapiga nambari ya Won-ho na kumpigia kelele asimpigie tena. Atamsahau na hatamsubiri. Bora anaweza kusubiri Won-ho kwa muda gani? Nini kilimpata? Ni miaka ya mbele, na kwa sasa ni mtu mzima. Bora anasimama karibu na duka la familia ya mzazi wake. Ndani ni patupu, kwa hivyo anakumbuka kifurushi alichotumiwa na kukiangalia na kutembelea maonyesho. Akiwa huko, anatazama kwa mshangao na kuvutiwa na jinsi sanaa hiyo ilivyo nzuri na ya kuvutia. Kuna kipande fulani cha mti wa plum kando ya benchi nyeupe inayomvutia zaidi, na Bora huchanganua jina la msanii kwenye kona ya chini ya skrini. Sanaa hiyo iliundwa na si mwingine isipokuwa Won-ho, ambaye tarehe yake ya kuzaliwa imeorodheshwa pamoja na jina lake, mwaka 1983 hadi mwaka 2001. Wakati huo huo, Bora anafikiwa na mtu asiyemjua, kaka mdogo wa Won-ho, Josefu au Seongwo. Wawili hao wanazungumza juu ya Won-ho pamoja na maonyesho. Josefu ndiye aliyeweka maonyesho hayo baada ya kupata rundo la video na picha ambazo Won-ho alikuwa amekusanya. Baada ya kutembelea vifaa vya maonyesho hayo, kulikuwa na jambo ambalo Josefu alitambua: Bora ndiye mtu ambaye Won-ho alimtaka kiukweli. Alikuwa katikati ya tahadhari yake, kituo cha ulimwengu wake. Alifurahi sana alipokuwa naye. Kwa hivyo Josefu anamshukuru Bora kwa kutembelea maonyesho na kumkumbuka kaka yake. Kuhusu Bora, anashukuru kwa maonyesho. Bora anarudi nyumbani na kukaa na baba kwa muda kidogo. Lakini kuna jambo lingine akilini mwake na anamuuliza baba kuhusu VCR ili kucheza video tepu ambayo anataka kutazama. Ni kanda ya kaseti ya video ambayo Won-ho alitengeneza, ambayo alihifadhi ndani ya kanda ya filamu ya mapenzi aliyopokea kutoka kwa binti Bora akiwa shule ya upili. Kwa hivyo Bora anaketi chini na kustarehe anapotazama video katika VCR. Picha za Hyun-jin, kitongoji na shule ya upili ya Bora zimenaswa kwenye filamu. Kuanzia wakati wa safari zao za shule hadi mwingiliano mdogo kwenye benchi hadi mradi wa
barua kwa karne ya 21, ambao Bora na Won-ho waliunganishwa kufanya pamoja. Video ilikuwa na kila kitu. Video inaisha kwa kuonyesha klipu ya Won-ho akiwa na Josefu mdogo akimtakia Bora heri ya mwaka mpya huko New Zealand. Ziko katika shamba zuri la maua na mawio ya jua nyuma ni ya kustaajabisha. Hatimaye, Josefu anaondoka kwenye fremu, kwa hivyo ni Won-ho pekee. Anaondoka na ujumbe wa sauti akiomba Bora amsubiri kwa muda mrefu kwani atakuja kumwona hivi karibuni. Ana uhakika kwamba karne ya 21 itakuwa ya kushangaza na Bora kama tu jinsi karne ya 20 ilivyokuwa. Video inapoisha, Bora anatoa machozi. Kisha anacheka jinsi Won-ho alivyokuwa mpumbavu na mchoyo kwenye video. Lakini sehemu nyingine yake analia jinsi yote yalivyohitimishwa. Ingawa Won-ho anaweza kuwa ameondoka, kwa hakika hakusahauliwa na Bora. Daima atakuwa msichana wake wa karne ya 20. Asante kwa kutazama muhtasari huu, na ikiwa umeguswa na filamu hii, basi usisahau kulike, kusubscribe na endelea kutazama kwa jicho la tahadhari kwa video ijayo. Je, una mtazamo gani juu ya filamu hii? Tuandikie maoni yako hapo chini.